mtu wa pili kulaumu. Ametuletea hii matope. Ametupaka matope kabisa. Ni Mama Koome. Sijui anafanya nini kwa hiyo ofisi. Mama Koome, wewe umeingia katika kumbukumbu za historia. Za kufanya kufu, ulifanya kufu. Mkiwa na Chebukati. Ulifanya kufu ya kuingiza viongozi ama uongozi ambao umelemaza sisi. Mimi sitaraumu Raila. Raila usiende maandamano kabisa. Usiende kabisa kabisa Raila usidhubutu. Usidhubutu maandamano tena. Wacha wa Kenya wajisomee. Wacha wa Kenya wapitie wajue. Mata Koome ulipa mtihani. Sababu sioni vile unaweza sema kiongozi mwenye amekuja kuharibu Kenya asiyalipita uchaguzi na hakupita. Asanteni sana kwa majina. Ni Isaya Murithi, mjumbe wa Mungu, nikiwa bunge ya Manyata na Kuru. Mimi yangu leo si mengi, lakini nataka kuambia Wakenya kwamba tusindanganyane. Hakuna kudanganyana hapa. Maneno ni mbaya, lakini kuna mchezo inaendelea na imekuwa ikiendelea. Kuna watu wanatutembea sisi wa Kenya, ikawa tunalia Raila, tunalia Uhuru, tunalia Ruto. Kuna watu hawa ndio wamebeba ubaya wote na wana uwezo. Hawa ni wabunge. Wabunge wana uwezo wa kufanya kila jambo lolote ile linahitajika kikatiba Kenya. Kama ni kuimpeach rais, bunge ndio ina jukumu la kutoa rais kwa kiti kwa haraka sana, hata siku haitaisha. Hawa watu wamekuwa kama bebe divers, carriers. Ni carriers wa driver. Ni watu wamebeba utoto mwingi sana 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 sana. Wakenya wanateseka sababu ya wabunge. Hawa ni watu ambao hawawezi ongea wakati hizi inaanguka. Hawa ni watu ambao hawana aibu. Wanafuata rais mahali pote anaenda. Hawa watu ni bebe drivers, carriers. Nasema hivyo bila kuona haya, sababu hao ndio wanaweza jua mahali tunapotea. Sijaona wakiitisha bunge kwa ya haraka ama kukua na bunge kwa sababu ya emergency ya inji. Inji imeanguka, dola imeanguka. Raisi anatembea ovyo ovyo na wako hawaja uliza. Na tena hao vile raisi anatembea, sitaona mjadala wa kuuliza pesa zile anatumia zinatoka wapi ama zinatumika aje ama ni nini anaendea. Sababu mimi naona haya sana. Vile raisi anatembea nchi zingine hapa ovyo ovyo. Hiyo kutembea, jinsi anatupaka matope. Ametualipia majina yetu ya Kenya nje. Sababu zile nchi anaenda ni nchi zimejiweza. Alisema hata kopa anaenda kufanya nini? Anaenda kufanya nini? Ana wajumbe wa kutuma kama ni jambo la kutafuta investors. Kuna expert wa investors. Yeye hawezi fanya kila jambo. Hawezi fanya mambo yote. Sasa wewe ndio unajitafutia ma investors. Wewe ndio unaweza kutafutia vijana kazi. Wewe ndio unaweza sijui na ma MP wetu wamenyamaza, hawaongei chochote. Ya pili, mtu wa pili kulaumu. Ametuletea hii matope. Ametupaka matope kabisa. Ni Mama Koome. Sijui anafanya nini kwa hiyo ofisi. Mama Koome, wewe umeingia katika kumbukumbu za historia.
za kufanya kufu, ulifanya kufu mkiwa na Chebukati, ulifanya kufu ya kuingiza viongozi ama uongozi ambao umelemaza nchi. Na nafikiria mtu yote amefika university ama amesoma kiwango fulani, ameenda psychology counseling ama psychology studies, kuna hiyo program, mtu yote anafanya degree lazima afanye hiyo course. Kwa nini hawakusoma huyu rais weaknesses zake na rekondi zake afai kuwa rais? Na mkaambiwa na rais mtangulizi Uhuru Muigai Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta, kwamba huyu afai, haja tosha, tumpee muda kidogo angalau akuwa amematua. Kumbe ni kweli yule alikuwa anasema akuwa amematua, sababu hii saa hii tunaongea hivi, vijana wengi wamekuwa ni vijana wanaangaika, ni si maasara sasa, ni kuangaika, wanaangaika. Huyu rais amekuwa akitembea nchi mingi akisema anatafutia vijana kazi, na ili hali wale wa Uasin Gishu bado wanalia hawatalipwa pesa zao, na bado wanasema hakuna mtu atamtoa pale, anamtingiza, sababu sasa anajua amepota misisi, ameweka sekta zote, watu wake ndio sasa anajua akona nguvu, hakuna mtu akumtingiza. Mimi sitaraumu Raila. Raila usiende maandamano kabisa, usiende kabisa kabisa. Raila usidhubutu maandamano tena. Wacha wa Kenya wajisomee, wacha wa Kenya wapitie, wajue uongozi ni nini. Hawatajua, wamekuwa wakienda uchaguzi wakifikiria uchaguzi ni jambo la kucheza. Kumbe mnaweza jinolea kisu yenu wenyewe. Hii ni kisu, wacha iwakate wa Kenya, wacha kisu iwakate, sababu huyu kiongozi analeka nyuma. Huyu kiongozi amekaa kwa kiti miaka 30 hapo kutoka wakati wa Moi, na saa hii unatuambia ati kesi kienda kotini ati ni hot here. Wewe ni jaji, ulisomea shule gani? Ama siku hivyo msiani uliipa Mata Koome, uliipa msiani? Sababu sioni vile unaweza sema kiongozi mwenye amekuja kuharibu Kenya akialipita uchaguzi na hakupita. Uhuru kwa vile naona umekataa mambo ya kae pate sana, mimi naona ukweli, sababu Uhuru amekataa mambo ya kae pate sana, sababu hata saa hii tunaongea saa hii, nani anasikia mambo ya kae pate sana saa hii? Yaani kitu imekula pesa ya watu, hiyo kitu imetikwa, ni kitu ya sahau, ni kaburi ya sahau. Baipate sani hakuna, na haitasaidia wa Kenya. Kama ingekuwa kitu ya kusaidia wa Kenya, tungekuwa tunajua kile ilisema. Sasa hakuna information yoyote imetoka kwa baipate sani, raia anajua kitu tunajua. Raila anasema twende kwa referendum, Uhuru anasema acha tosheka na bipartisan, Martha Karua anasema acha tosheka na bipartisan, Kimani atina awa amurengo mwingine wa Azimio, wote wengi wamekataa mambo ya bipartisan. Imekuwaje saa hii ndio tunasema ati bipartisan nini? Wakenya mutaumia kabisa, sababu huyu mtu hana huruma kabisa. Na ni kumaanisha saa hii tunaongea hivyo, nilisema hapo miezi tano ilipita, iliyopita sita, hakuna mtu atatoa Ruto, na Ruto hatatolewa. Na ndio nasi kama Raila Mungu amemuongoza, ameona hata akienda maandamano hata toa Ruto kwa kiti, Ruto atakaa hapo, Mungu ndiye atamtoa peke yake. Na yeye anajigamba hapa kwa ngazi hapa, anasema
ati anasema I am unstoppable. Ati hawezi simamishwa. Tumeona Moi, tumeona Magufuli, tumeona prezidenti wa Burundi. Hao wote walikuwa viongozi. Mbona wewe saa hii unasema you are unstoppable? Ati alikuwa hapo. Bado waambie wanaii. Kenya gani hii? Wacha wacha tuumie zote. Kwani iko nini? Tulia tafauru, tafauru. Tulia tatoboa, tatoboa. Kwani nini? Simulichagua. Na hii nini tulalamikia? Wacha endelee jamaa endelee, ajiojoe hata yeye. Kwani iko nini? Huyu mtu tutamfanya nini? Anapita na ndege. Hauwezi kumpata kwa njia sahihi. Akienda mkutano, anaenda kwa hema. Huwezi mkuta kwa mkutano kubwa. Anajua kujificha. So, kwani serikali ni nini? Nauliza serikali inakuanga nini? Mimi nilikuwa nafikiria serikali ni organ kubwa, kumbe ni mtu mmoja. RUTO ndiye ameshika serikali na hakuna kitu mtamfanya mpaka mtembee na magoti wa Kenya. Mtatembea na magoti, I tell you. Hii si jambo la kueleza ati atikupita hapo tukielezana. Wewe Mkenya, enda kwa kazi zako, fanya kazi yako. Ianguke ama iamuke. Usitegemee mtu mwingine. Kazi yako fanya vile unafanyanga. Ikifaulu wewe ati good. Ikianguka ni sawa, ukubali tu maneno matokeo. Juu huyu mtu ana huruma. Makanisa ilinyamaza. Wazee wale walikuwa naongea walinyamaza. Sasa vile najua kabila moja linasaidika Kenya. Ndio watu wao wanawekwa kwa government nini organ. Ndio wanaongoza na ndio wanajigamba atakaa kwa kitu. Ni sawa tu wa Kenya. Tuendelee tu sawa. Ni sawa tu tuendelee kulia. Na mimi nakubali, lakini mjue Mungu ndiye mwenye kila kitu. Ndiye mwenye haki. Ndiye mwangaza. Ndiye anajua kesho itakuwa namna gani. Namna gani? Siwezi kusema anaelewa. Lakini kama wewe ni mcha Mungu, ni mtu anajua Mungu, endelea na kuomba Mungu, anajua kesho. Lakini huyu kiongozi mjue hamwezi mtoa pale. Mungu ndiye amesema yeye atasaini kwa kupenda. Sawa, asanteni.